Sasa ni kwamba gavana wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony amesema kwamba hatamuunga yoyote kati ya wanaowania kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Tangazo hili limedaiwa kuwa pigo kwa naibu gavana Lili Ngok ambaye tayari ametangaza kuwania kiti hicho cha ugavana. Wengine wanaowania kiti hicho ni pamoja na aliyekuwa waziri wa ugatuzi Charles Keter, Dr. Eric Mutai na Fred Kirui na Professor Sanga. Mutachagua yule mwenye mnataka ni mwachie. Hakuna mtu mwenye nitasema ni huyu. Kura yangu ni moja. Kura yangu ni moja. Na itaenda kwa yule mtu ninajua peke yangu kisiri. Sasa mimi sipagui hao aspirants wote. Ukiwapata wao muambie Timbilwet apagui. Mimi ninaenda nyumbani niwarudishieni asante kwa kusimama na mimi katika hii miaka 10. Nitashika, nitapanga nikuje niwarudishieni asante. Tuombeane msamaha vile vile. Katika hii kazi ninaweza kukosea. Mwananchi hawezi kunikosea. Mwananchi saa yote ni right. Ndio niseme ile nimekosea munisamee. Na zaidi ya familia